Asanti, asanti sana. Aya, turudi sasa, turudi. Asanti, asanti, asanti rais. Asanti. Aya, imetosha mama. Baru shukuru. Aya, embe mbangi. Aya. Aya, tunamalizia sasa, asanti sana. Tuwapigie kina mama makofi wakimalizia. Na wamurudishe rais. Moja kwa moja. Asanti, asanti, asanti. Vigelegele kwa Yesu. Asanti tutuma, piga makofi. 1, 2, 3, 4, Jesus. Thank you so much. Amen. Aya tumpigie Yesu makofi. Asanti, asanti, asanti. Aya tumshangilie Bwana wote. Hallelujah. Bwana Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Naomba Mheshimiwa Rais tukae ili Mungu atubariki. Asanti kwa kumtukuza Mungu.